bali wa kukusanya kodi ili iweze kutoa huduma za kijamii kwa wananchi. Sasa uhalali huo unajitokeza kwenye mwaka wa kupiga kura na tayari serikali inakuwa mamlaka kukusanya kodi. Ni kwa nini tena serikali hiyo hiyo ambayo imeshapewa mkataba na wananchi wa kukusanya kodi ili waletee huduma muhimu za kijamii inaendelea kuwatoza kodi ama ada kwa mfano kwenye elimu ya sekondari wakati ambapo ingeweza kutoa huduma hizi bure kutokana na kodi ambazo inakusanya? Swali la kwanza. Swali la pili, kama kuna uhalali wa serikali kuwachangisha wananchi mchango kwa ajili ya huduma, ni kwa nini sasa serikali yetu inaondoka kwenye mkataba wake wa kutoa huduma za afya kwa zaidi ya 65% kwa kutegemea michango ya wahisani na wabia mbalimbali wa maendeleo ambao mara zote wamekuwa hawaleti pesa hizi ambazo wana pledge kutoa na matokeo yake hospitali zetu zinakosa madawa? Kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu maswali ya Dr. Hamis Kigombala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Speaker, ile nadharia ya social concept social contract theory haiondoi uwajibikaji wa wananchi kimsingi, pamoja na kwamba katika nadharia hiyo serikali inachukua majukumu ya kuingia kutoa huduma zile kwa kiwango kilicho cha juu kabisa. Na mheshimiwa speaker, katika mkataba wa kukusanya kodi kweli serikali inasema itakusanya kodi, lakini bado tuangalie kwamba bajeti yetu ya trilioni 19.67 hivi, mapato ya kodi yanayoingia mule ni kama trilioni 13 tu. Kwa hiyo bado kuna msehemu ambayo lazima serikali itahitaji kwenda kwenye vyanzo nje ya kodi kwa ajili ya kufikisha huduma hizi kwa wananchi. Mheshimiwa speaker, nitaka kusema tu kwa mfano serikali haijiondoi kwenye kufikisha huduma hizi kwa wananchi, isipokuwa inatambua tu kwamba ili kuziboresha huduma hizo, kwa mfano wanafunzi wa bweni, mheshimiwa speaker, kwenye shule za sekondari gharama halisi ni 475,000. Wazazi wanachangia kama shilingi 70,000, serikali inachangia kama 445,000. Huduma za afya, ni kweli kabisa mheshimiwa speaker anavyosema mheshimiwa Dr. Kigombala, Dr. Hamisi, kwamba kuna maeneo kwenye huduma za afya ambazo serikali inatoa ruzuku kwa watu wote walio chini ya miaka 5, wanawake wajawazito, wazee wasiojiweza, na kwenye halmashauri mahususi kwa kuzingatia umaskini wa halmashauri hizo, idadi ya watu na kadhalika. Kwa hiyo mheshimiwa speaker, ni kweli, naomba niseme tu kwamba katika hali hii bado katika kiwango hiki cha mapato na makusanyo haya ya kodi, bado serikali itaendelea kutegemea michango ya wahisani, lakini pia na michango ya wananchi katika kuboresha huduma hii, wakati serikali na yenyewe ikitoa mchango wake kwa kutegemeana na mapato ya kodi.